بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد آية ديو آية ديو كنسوما آية تاتو كتك سورة النساء إن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن خفتم ألا تقصطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا

بس pيa اgوpيني مuo فانكحو oيني ما طاب لكم من النساء ولمنoوpينda kتk وناk مثنى وثلاث ورباع وويلi وويلي وتاتوتات وان وان نعم ambao inakamiliki alafu badae fain khiftum ala tadilu na kama mkiogopa kuwa hamwezi kufanyaadilifu fa waida basi haweni mmoja tu au maamalakata imanukum au wale ambao mikononi ya kulia wenye kuwa dhalik adna anla taudu kufanya hivi ndiko kutapelekea kuto kufanya jeuri aya hii asli ya aya inazungumza mayatima na wakati huo huo inazungumza kuhusu taadud zaujat k wake wengi na hasa ukitoka kutoke aya ya mwanzo ya yuh nas taquu alladhi khalaqakum halqkum min nafsin wahida mcheni mwenyeziungu aliokumbeni kutokana nafsi moja na adam wahalaa minha na kutokaandam amemumba aalaa minha zaujaa alafu badaye wabatha huma rijalan kathira wa nisaa alafu wakaeneza wanaume wengi na wanawake kutokanaadam na hawa, hawa. kwa hivyo hapa masla ya nini ya zawaji asa ya ndoa wtaullah ladi tsaluna bihi waham inallaha kana alaykum raqiba halafu ikaja aya atul yatama amwalahum wape mayatima mali zao wala tatabadaluu lkhabitha tayyib msije mkabadilisha kibaya kwa kizuri yani mkawacha halali mkachukua haramu wala takuluu amwalahum ila amwalikum msile mali zao mkachanganya pamoja mali zenu kana huban kabira hakika jambo hili ni jukumu kubwa sana halafu inakuja halafud ikiwa e mnaogopa kwamba msifanya adilifu kwa pale mnapokusudia oa na ilikuwa ni tabia zamani kwamba watu wenye kulea mayatima walikuwa wanaona kwamba wana mali zao kwa hivyo inawajia kwamba kwa, kwa nini simoi mimi huyu nikapata ile mali nikawa kwangu inakuwa nadhulumiwa mayatima katika kuwaoa mayatima asli ya aya hii ni ndoa kwani lazima yatima halafu mdhulumu wako kawe mnawapenda wawili wawili watatu watatu wane wane kama mtaoa kaale mnawapenda itakuwa afadhali mtakuwa amefanya adilifu kwa, kwa hivyo Yaani wanaambiwa wale watu ambao katika mila za zamani na desturi za zamani watu wanaona wana mali isitoke nje. Yatima nitamwoa mimi mali yake nitapata kutumia mimi na yeye itakuwa mali imefadhika kwetu. Yaani ndani yake mnadhulma ndani yake. Kwa hivyo ikiwapo masuala kuoa hawa mtima ape haki zao. Kama mtaoa basi pia mali zao zikae kwa wenyewe. Lakini ubora zaidi ili mpate ufanye uadilifu mtafuteni wengine mnawapenda

wathulaha tabiri hii mana na hulaha na roba watu waoe wawili wawili hapa itakuwa yule umemua kwa lengo la kua umempenda na umemua hakuna mali ya kurithiwa ili upate kulakafaya kwa hivyo nafikiri aya itakuwa imefahamika pindipo mkiogopa kufanya uadilifu kwa aamayatima ambao wana mali zao za urishi nanyewe na bora mimi ni mwoe nipate kutumia mali lafanya waadilifu tafuta wake wengine huyu kama utamwa kwa mapenzi kama utamwa kwa sababu ya mwenye kapenda kama utamwa na mali yake usiguse oa lakini siwe lengo kwamba namwoa lengo ni kwamba iko mali ni wengine hapo ndio kusudio labda imefahamika haya

kumpa kila mmoja katika wake zako ikiwa wili ikiwa tatu ikiwa nne kila mmoja haki yake kama mwingine pawepo na uadilifu unashindwa wacha fanyakhiftum ala taadilu fawahida basi mmoja tu na milki liyamini wenye kumiliki mikono wa kulia ambayo siku hizi hakuna milki yamini hilo ndiyo kusudio kubwa ya aya hii kwa hivyo tunapoona katika siku za harusi watu kitu cha mwanzo utasikia watu wanasoma aya hii za mwanzo kwa sababu hizi aya zinaashiria masala ya rusi kadhalika aya hizi zinaashiria zina uadilifu uh, kwa kufanyia mayatima kwa sababu ukitoka aya hiyo ukiingia katika nyingine inakuambia waatu nisaa sadukatihinna nihla aya nne na wapeni wanawake mahari yao iweni hadia kwao aliowapa mungu akawachagulia wapewe kwa hivyo ukitizama sadukat ni mahari saduqat nisaa saduqatihinna wape mahari yao kwa hivyo bado utaona kwamba inaelezea masala ya ndoa hadha wallahu aalam wa